Jentrix Shikangwa Milimu, nilizaliwa Kakamega, place inaitwa Mlundu, na nilisoma Shipalo Primary School na nikaenda Uyeta Girls. Shipalo iko sehemu gani? Hapo Sigalagala, iko tu Kakamega. Na hapo Kakamega. Yeah. Okay, labda ulizaliwa kwa familia watu wangapi? Kwani mko wangapi? Sisi tuko watano na kila mtu anacheza football. Ukisema watano inamaanisha wanaume wangapi na wasichana wangapi? Wanaume wawili, wasichana watatu. Oh, nyote mnacheza football? Eh. Wote wanacheza, au wengine wanacheza kwenye timu gani? Sister yangu mkubwa alikuwa anachezea national team, but saa hii alioleka. Anaitwa na? Jacqueline Ashisa, na mwenye anamfuata alimaliza secondary yake kata football. Yeye anaitwa na? Anaitwa Devans Kanila, na mwenye anamfuata anachezea Zoo ya Kericho, anaitwa Derek Yanami. Alafu mimi nachezea national team na anachezea Viga Queens, na mwenye anifuata kwa form 2 but yapendi football sana. Anaitwa na? Anaitwa Christabella Lusa. Anasomea wapi? Anasoma Chamakanga. Hmm. Iko Maragoli. Hmm. So talent uligundua aje kama uko na talent ya kucheza mpira? Ni vile nilikuwa nafatanga tu sistangu akienda kucheza ananichapa na niambia unanifuatia nini, but ile tu alikuwa anafika mbele yangu mimi namfuata nyuma wananipea boli yangu nacheza kando peke yangu, nikimaliza kutrain mbele yake na nitoroke juu atanichapa, apendi nimfuate, alikuwa anapenda nimfuate. So ikakuwa hivyo na paka sasa ukajua kwamba uko na talent ya mpira. Yeah, nikafika class 6 nikaanza, nilikuwa nacheza tu shule but sasa ile ya kujibamba class 6 nikayafika regionals. Sikuenda nationals nikachujwa. Class 7 nikafika nationals nikakuwa best player. Class 8 nikakuwa top scorer. Ndio nikaitwa Uyeta Girls. Hmm. Na Uyeta Girls umesikia Jentrix imesifika sana kwa michezo. Pia huko vile nilijoin form 1 nilikuwa top scorer, nilikuwa Mombasa Copa, na tukaenda na school games tukacheza regionals, mimi ndio nilikuwa best player, tukacheza Eastern Central Uganda. Ilikuwa mwaka gani hiyo Uganda? 2017 tukabeba. Kwa hiyo high school ulijoin mwaka gani? 2017. No, 2017. Yeah. Okay, nataka unieleze Jentrix ya kwamba wazazi wako hapo bado, wapo wazazi? Wanaitwa nani? Mmoja anaitwa Alexander Milimu na mamangu anaitwa Aglin Muongo. Walikuwa nasema aje after unacheza mpira, manake watu wengi zaidi huwa unakuta kuna kuaga na challenge, mabia wanakuambia kwamba wewe concentrate na masomo, acha mpira, hukupata challenge kama hiyo? Ni vile wazazi wangu wanapenda football juu hata babangu alikuwa anatuambia yeye alikuwa footballer but hatujui alifika wapi. Hmm. Anatuambia tu yeye ni footballer na anatusupport. Haizi kukataza kwenda kucheza. Kuna watu ambao walikuvunja moyo labda wakikwambia kwamba hautaweza kucheza football? Familia iko but nilibelieve naweza. Walikuwa nakwambia aje? Si unajua tu mambo ya familia, watu wengine hawataki hiyo tu. Mtaifika mbali but Mungu ni nani. Position ya striking, ulianza kama striker ama ulikuwa unacheza position nyingine ndio baadaye ukajua kwamba wewe ni striker mzuri? Mimi nilianza kama striker tu, nilikuwa nacheza namba 11, singecheza namba nyingine, ilikuwa tu 11 peke yake. Ni nani huyu alikuchochea? Maana yake kwa kila player kuna yule player mwenye ulikuwa unaona labda Europe unapenda kazi yake ama nchini Kenya mwenye alikumotivate kuingia katika football? Sistangu juu yeye ndiye alikuwa role model wangu nikicheza. Na kule Europe labda unapenda club gani? Mimi napenda Chelsea vile wanacheza. Player, best player wako Chelsea ni nani? Kante. Unapenda Ngolo Kante sana. Okay. Sasa tuongee kuhusiana na collab ya national team. National team collab ilikujaje ndio kaitwa kwenye national team? Nikikuwa form 1, nikijoin form 1 nili make kwa first team. Hiyo 2017. But sasa coach nilikuwa nasikia tu ukienda Uyeta ni must uingie national team, so ilikuwa dream yangu kwenda national team. So nikitrain coach alikuwa ananiambia fanya hivi, ukifanya hivi hapa ndio huwa champions wanatoka kuenda national team. So walikitrain alikuwa ananiambia juu hata alikuwa anatuchapa, anatutandika, unalia, unaendelea kutrain, but nili make hiyo effort ndio nikaitwa under 20. Kuitwa under 20 sikuwa naanza first at 11, hata za zingine sikuwa napewa namba, but nilikuwa napewa kama 10 minutes hiyo. Ndio uma ndio aliniita kuniita huko. Pia siku ya kwanza tulichujwa juu tuliambiwa si ni watoto sana, tutarudi next camp. Tukakuja next camp nika make, but sikuwa naanzishwa mimi, nilikuwa napewa zile time za kumalizia, kati timu imechoka sina watu wa kumalizia, but nilimake
na akani motivate akiniambia ile time inakupea itumie. So sasa hivi labda mechi yako nzuri, umecheza mechi nyingi, mechi gani nzuri ambayo unaikumbuka? Ndio umecheza nyingi sana. Ni ipi ambayo unaikumbuka paka leo na unasema hii mechi nilicheza kweli kweli na inanipatia kumbukumbu? Tukicheza na Ethiopia Isakafa na yenye tulicheza Sakafa 2019 Tanzania. Kwa nini unakumbuka hizo? Tukicheza na Simba Queens. Juu hata kabla sijaingia hiyo game nilisikia mashabiki wakisema mshike huyu ameingia, huyo ndio mtu wa mabao, mrogi wao ameingia. So niliingia first touch, mimi ndio nileta pena, ndio nikafunga. Hata sijui hiyo second ilitoka wapi, but nilijiona tu imeingia. Na hii ya Sakafa vile tulianza tulilose, so but ya took lose morale. Na final ilikuwa wangetufunga mara mbili, ndawezi funga timu mara mbili. Tulijituma na tukaamua ni kubeba. So vile tulifunga 1-1 ndio tukaamua tukajiuliza guy, kwani bado tuna bado tuna tunataka to win. Ya ndio tukaona bado kweli tunataka win. Ndio tukaanza kujituma, ndio unaona tunapata balls tunachapa machuma, but tulikuwa tunajua tutashinda na tulijua game itaisha 1-1, tenda tutaongezwa 15 minutes, but hiyo 15 minutes ilikuwa tujitume tuwafunge hata bao karibu 3. Najua ilikuwa imeisha. Unafeel aje watu wakikutaja ukipita unatambulika mko wachezaji wengi kwenye timu, but kama jana tulikuwa tunaingia katika uwanja wa Al Salem ule mlichezea mechi yenu na Mamelodi, watu walikuwa wanatuambia ukitona tumevaa jezi za Kenya wanatuambia oh Jentrix, unasikiaje watu wakikutambua haraka hivyo? Nafeel raju si kitu normal ya kutoka tu nowhere na ujikute uko mahali kama hapo. Unafurahia sana? Nafurahia sana. Umefanya aje kubalance fame? Manake kuna watu wengi sana fame ikiingia wanajulikana, watu wanawajua, unakuta mtu anakuwa na madharau, labda anajiona yeye ni bora. Wewe umefanya aje kuona? Manake nikuangalia uko very simple, licha kwamba wewe ni star mtu hezi juu. Ni vile sipendi madharau na si kitu yenye nimezoea. Mi hukuwa simbo kwa kila mtu. Juu hata ukinitext nita reply. Sidi kwa sababu reply juu ya nitaka kuambia nini. So sasa hivi labda watu wengi sana wamekunyemelea. Labda umepata offers zozote? Nilikuwa nimepata agent, but yeye alinia tuliongea, but bado mazungumzo yanaendelea. Inaendelea. Klabu gani ambayo ulikuwa unakaa hivi unatamani, nataka nichezee klabu fulani? Barcelona. Barcelona. Kwa nini Barcelona wala si Arsenal ladies ama Chelsea ladies? Nilikuwa napenda Barcelona juu vile wanacheza. Na kuna role model wangu kwa Barcelona hiyo. Kimi ya kina dada? Boy. Wanaume, wanaitwa nani? Sasa hii yako Liverpool. Yuki huyo? Ni Mohamed Salah, mwenye anatoka Egypt. Mohamed Salah. Huo ndio kitu gani unakipenda kwa Mohamed Salah, mchezo wake? Ni vile anajituma, tena ni lefty kama mimi. Okay, usipokuwa uwanjani unafanya mambo gani ama ni vitu gani unafanya usipokuwa uwanjani? Hobbies zako ni gani? Mimi u dance kama siko grao. So wewe ni dancer mzuri sana? Najitambua pia hapo. Okay, kiwa muziki unakatika kabisa sana. Alafu labda hobbies zingine, labda kama kuogelea, kupika? Kupika, kuogelea hata sijui. Wewe ni mpishi hodari? Mimi ni mluya, paka must nijue hiyo sekta. Unaweza pika chakula kama gani? Ugali unapika vizuri? Ugali, kuku. So favorite food yako ni gani? Wali. Wali mchele? Yeah. Ukisafiwa na nini labda? Na nyama. Na nyama. Nilidhani utasema mchele kuku kwa sababu. Unatakana tu hata kazi ni Waluya si must upende kuku sana. Okay. Na labda unieleze ya kwamba wale ambao wamejaribu wanataka kuwa kama Shikangwa lakini hawajafikia bado. Kuna mtu anataka anakuwa na talent lakini anapata, yani hajapata nafasi ya kuikuza. Unamwambiaje yule mtu pale nje ambaye anakuangalia wewe na kutazamia ambaye kuna talent? Na mimi kitaweza mwambia kaa anajua kwa na talent ajitume, aende training. Kitu yenye kocha anamwambia si lose hope, ama kocha amemtusi asema kocha amemtusi itarudi kesho training, arudi tu juu kitu yenye anakuweka ndani yako.
Yeah. Miaka mitano ijayo Shikangwa unamwona akiwa wapi? Akiwa London. Akiwa London. Yeah. Anachezea Chelsea Ladies. Ladies. Amen. Naamini ya kwamba litakuwa linajiri. Labda mwisho kabisa tukimalizia, Shikangwa unamchumba? Niko naye. Anaitwa nani huyo mwenye bahati kubwa kupata star? To Brian Onyango. Brian Onyango. Eh. Namwambiaje Onyango Brayo? Mimi namwambia nampenda sana na future najua iko bright. Yeye pia ni mchezaji kama Eh? Ni mchezaji but sasa yeye si sana. Basi yeye ni daktari. Ana feel vipi akikuona unacheza na una shine? Ana feel poa. Safi Jentrix, nimeshukuru sana kwa kuzungumza na Radio Citizen. Labda maneno yako ya mwisho. Mimi kitendasema kwa Radio Citizen na mashabiki wote, tunawapenda na next